mtukufu wa itana mjini ha bunjili yokao yemkombe le brazali akosi kwa leo harumjwe itana mjini bali ngaro no akazi wenji kao gabo avaya bleu gabo ava veri ikosari jwe sababu so yekao havaya bleu ye parte kao dua lio mwananyasi yao mdongo ulikuwa ndavye parte kao gao lio si kwa leo tunashukuria no mshamani babanye makameramani mdoho mbango ngunu mimi mdoe parte jua Parta hangu, skati paveri votasi. Sema na kovainu, amonao shala shahangu shinde, shwanda shahangu shinu. Shate deno nikilwa fungu la mapesa, na hili nipetriko inurike wenji hote, na wanama na wanama wa sayara nikilwa sha. Nga juwenti ya komorika, rigono tabu maha minji nomda nikilwa timiri, ila tukabu gani mwazo, shamso vayete, nuna hili demna timiri kwezi. Awamo dono ushiri yao wanama wa sayara kabanu, Riva wenji, avote kaba nungarzoni, sikangera zawa sari sana karsuma, nitego mbingao. Chasimbe sema disa hatu sote pi, yangarzoni ngababi sema disa hafi. Yeholi wonde awe.